Nimefurahi leo kufika hapa Kenol. Vile mnasikia, mara ya mwisho nilikuja hapa Kenol, tulikuta polisi amesimama juu ya madhabahu na teargas. Ndio mjue shetani yako na kiburi. Huyo shetani alikuwa amemea pembe sana hapa Kenya. So, lakini mimi nimefurahi ya kwamba leo tumekuja hapa Kenol. Wale ambao wali fanya hiyo maneno, na vile Rigathi amesema si ukweli, mimi actually I'm the one. Mimi ndio ningewaomba msamaha, kwa sababu hiyo serikali ilikuwa mimi na Uhuru ndio tulitengeneza, sindio? Lakini tukapata wafanyikazi wengine wa kiburi na madharau na wajinga, ndio wakakuja wakapiga tear gas kanisa. Unaona ile hasara tumepata? So kwa kanisa, poleni sana. Mimi naomba msamaha, kwa sababu sisi ndio tulitengeneza hiyo serikali. Lakini wale walifanya hiyo mambo ya aibu, Mungu amewashusha na Mungu amewanyenyekeza, na saa hizi wanajuta mahali walipo, ili wajue ya kwamba kuna Mungu mbinguni na hakuna nafasi. Vile Deputy President amesema, hakuna nafasi tena itafanyika katika taifa letu la Kenya ya kwamba tear gas itatupwa kanisani. Haiwezi kufanyika tena. We want to assure the church, we want to assure religious leaders, we want to assure every Kenyan that places of worship are sacred and no government will go and interfere in places of worship. Not my administration. We will make sure that we have respect for places of worship and we have respect for our spiritual leaders. We are going to work together because this is God's nation. Hii ni nchi ya Mungu na tunamheshimu Mungu kiasi hiyo.